Napatia message na nataka kuambia sisi tuko nyuma yako na tuko nyuma mheshimiwa rais na hatutakuangusha. Weenda tukijua hapa Kajiado ni nyumbani na tutashikana na wewe mkono. Karibu, Mungu akubariki. Thank you. Thank you, asante sana. Najua mimi ni mfupi kiasi. Wewe ndugu inua kidogo tu. Thank you very much. Ataikosa. Thank you. Thank you very much. Mimi naomba tupigie Mungu makofi mazuri. Asante sana. Naomba pia kwa kutambua bishops wetu wenye wamepanga mkutano huu wa maombi tuwapigie makofi sana. Asante sana. Naomba pia kwa sababu ya heshima kubwa ya naibu wa rais kufika hapa kuwa pamoja na sisi, tumpigie makofi mazuri. Asante sana. Na pia kwa kumtambua gavana wetu mwenye tunampenda, gavana Olelengu, tumpigie makofi mazuri. Asante sana. Thank you very much, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency, our Governor, Your Excellency, our Deputy Governor, Senator Wetu, Senator Seki, Mheshimiwa Parashina, Mheshimiwa Ngokoyo, all our bishops, all our pastors, all our reverends, County Commissioner na administration yote, na jamii yote, Bwana asifiwe. Hamjambo. Enda soba. Asholing. Your Deputy President, I will try to be very brief, Your Excellency, because I know you are going to two other functions. Moja ikiwa pale Kajiado East kwetu, na wanakungoja sana, Your Excellency. Your Excellency, wacha niseme, vile mnenaji alisema Bishop Mangura, I thought that word was meant for us, and he was spot on. I think he was godsend. Kwamba umoja ni nguvu, kwamba tunahitaji kukaa kwa pamoja, na Your Excellency, hiyo iliniingia mimi sana na najua iliingia watu wengi sana. Your Excellency, najua siku hizi serikali imeshikana. Tukapata broad-based government, Your Excellency. Tuko na kila mtu pale ndani. Lakini Your Excellency, Kajiado ndio ilitoa hiyo mfano. Hapo mbele kabisa ni vile tu nafikiri watu hawakushika vizuri. Sababu uchaguzi ulipomalizika, Your Excellency, na wewe na rais mkachaguliwa kutuongoza sisi Kenya Kwanza na chama cha UDA kwa pamoja, sisi viongozi wa UDA wenye tuko Kajiado, wengi tulitambua kwamba watu wa Kajiado wamemtambua na wakachagua Governor Olelengu na serikali yake na Deputy Governor. Your Excellency, sisi na Mheshimiwa Ngogoyo na Mheshimiwa Seki, Mheshimiwa Parashina, Mheshimiwa Mai Mai na mimi kwa pamoja, Deputy Governor, tukashikana wote, tukasema tunatambua Governor Lengu kama kiongozi wa jamii hii. So Your Excellency, sisi tuliwacha story ya machama, tukasema twende kazi kwa pamoja. Excellency, najua Ngogoya ameongea hapa na Parashina pia wameongea. Lakini they have spoken in parables. Na kwa sababu Your Excellency wewe unanijua mimi. Mimi ni kama wewe. I'm the truthful woman here. Your Excellency, hii jamii wananijua. Si mimi ndio mtu wa ukweli? Wananijua kabisa. Mimi ndio mtu wa ukweli, Your Excellency. Your Excellency, kile hawa viongozi walikuwa wanakueleza kwamba sisi tukija pande ile ya Nairobi, tukielezwa jamaa fulani ndiye ako na ufunguo wa sisi kuongeleshwa na serikali, kupata miradi, kupata maendeleo, na sisi kidogo tunachanganyikiwa. Tunachanganyikiwa sababu sisi tunajua
kiongozi wetu ni olelengu. Kiongozi wetu ni olelengu. Na sisi tu Kajiado, Narok, Samburu, wote waliamua msemaji wetu, mwenye serikali wange nena na yeye, ndio mpate kutupatia mwelekeo wa hii jamii, ni Governor Olelengu, Your Excellency. Your Excellency, jamii hii vile Parashina amesema, tunatambua serikali yako na Mheshimiwa Rais sana. Na sisi ni watu wa mkataba. Sisi ni watu wa uhusiano. Na sisi ni watu wa urafiki kabisa. So Your Excellency, hii jamii wakisema ni wewe na Rais, tuko hapo na hakuna mtu atatutoa hapo. Your Excellency, kuna ile Mheshimiwa Parashina amesema kwamba pia sisi tungehitaji kwamba mkishughulikia jamii zingine tushughulikiwe kimaendeleo. Your Excellency, kuna issue ya Amboseli. Tulikuwa tumepewa kurudishwa Kajiado County, na bado hiyo process inaendelea. Tungeomba ifike Kajiado County ipate Amboseli, Your Excellency. Ya pili, Your Excellency, hii barabara yenye unaiona hapa, hii alami, Kajiado, Mashuru, Isara. Your Excellency, kuna mahali kutoka Imaroro, barabara imeharibika kabisa. Hii barabara imeharibika. Your Excellency, tunahitaji maintenance ya hii barabara ifanywe, na if it is possible, ikue raised from low volume to a better volume, Your Excellency. Ndio iweze kutushughulikia kwa kazi ya hizi lori za mchanga yenye imeshikilia vijana wetu wengi. Your Excellency, sitasema mengi. Ndasema tu utushikilie kwa pamoja. Sisi vile umetuona, hivyo ndio Kajiado imekaa. Hivi ndio, Your Excellency, Kajiado imekaa. Tunaomba kuendanisha pamoja na wewe. Your Excellency, vile Governor Olelengu ndio baba yao, mimi ndio mama yao. Asandi sana, barikiwa sana. Thank you very much. Thank you very much.